Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Bwana Thomas Limo, mkurugenzi wa taasisi ya elimu Ebonite, Mheshimiwa Bi Flora Rimo, meneja wa taasisi ya elimu Ebonite, Mheshimiwa Bwana Hamisi Lisu, mwenyekiti wa bodi ya chuo Ebonite, waheshimiwa wajumbe ya bodi ya chuo, ndugu mkuu wa chuo, waheshimiwa viongozi wa dini, mheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ndugu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ebonite, ndugu watumishi wote wa taasisi ya elimu Ebonite, ndugu wanachuo wahitimu, ndugu wazazi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Awali ya yote, naomba tutumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika siku hii adhimu ya leo, ambapo wahenga walipata kusema hayawi hayawi leo yamekuwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni wahitimu tulio katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni wahitimu wa stashahada ya walimu elimu ya awali tulioanza mafunzo yetu mwaka 2023. Kundi la pili ni wahitimu wa astashahada ya walimu elimu ya awali walioanza mafunzo yao mwaka 2024. Kundi la tatu ni wahitimu wa astashahada ya walimu elimu ya msingi walioanza mafunzo yao mwaka 2023. Na leo ndiyo tunasherehekea mahafali yetu pamoja na wapendwa wetu mliojumuika nasi. Karibuni sana kwa mara nyingine tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa kuacha majukumu yako, kutenga muda wako na kukubali kujumuika nasi katika siku hii muhimu kwetu. Mungu akubariki sana. Pia tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuona umuhimu wa mafunzo haya ya astashahada ya walimu elimu ya awali na msingi. Aidha, tunashukuru uongozi wa chuo cha walimu Ebonite kwa kuona umuhimu wa kuendesha mafunzo katika chuo hiki. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, yafuatayo ni baadhi ya mafanikio ambayo tumefanikiwa kuyafikia katika mafunzo haya. 1. Kukua kwa taaluma ya wahitimu na kutufanya tuwe mahiri katika masomo mbalimbali ya elimu ya awali na msingi, hususan tehama, Kiingereza, sayansi, uraia, Kiswahili na masomo ya walimu kwa ujumla, ili kuendana na mahitaji ya mwelekeo wa taifa letu la Tanzania. 2. Chuo chetu kimefanikiwa kukua kisayansi na kiteknolojia, mfano matumizi ya tehama katika suala la ujifunzaji kwa wanachuo wengi na ufundishaji kwa wakufunzi wetu. 3. Chuo chetu kimefanikiwa kuwa miongoni mwa vyuo vinavyotoa kozi ya lugha ya alama na ukalimani ili kuweza kutufanya wanachuo kuwa mahiri zaidi na kuwa bora katika kufundisha watoto au wanafunzi wenye mahitaji maalum kulingana na mtaala wa elimu jumuishi. 4. Chuo chetu kimefanikiwa kuanzisha kozi ya mafunzo ya malezi na makuzi ya watoto wadogo na imeanzishwa tangu mwaka 2022 na wahitimu wameanza kupata vyeti tangu mwaka 2023. Mpaka sasa wanafunzi wanaendelea vizuri. 5. Chuo chetu kinatoa huduma za dawati la kijinsia ambapo wanachuo, wafanyakazi pamoja na wakufunzi wanapata semina elekezi juu ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia chuoni na nje ya chuo. 6. Chuo chetu kimeanzisha klabu ya skauti kwa wanachuo tangu mwaka 2024 ikiwa na jumla ya wanaskauti 16, kati yao wa kiume 2 na wa kike 14. Hadi leo klabu hiyo ipo hai ikiwa na wanachama 14 na wahitimu wa mwaka 2024 walifanikiwa kutunukiwa vyeti vya scout. 7. Tumekuwa tukipata mafunzo ya dini kutoka kwa viongozi wa dini zetu
ambapo imetusaidia kuimarika kimaadili na kuwa msaada mkubwa katika jamii yetu. Kutokana na mafunzo hayo, imepelekea hata mahafali za dini kufanyika siku moja na kushiriki katika hafla ya pamoja kama wahitimu tarehe 17 mwezi wa 5 2025. Jambo hili linaonesha ni kwa namna gani tunafundishwa kuwa wamoja, kushirikiana na kutokubaguana kwa dini, kabila, uwezo au namna nyingine inayoweza kutugawa katika ustawi wetu. 8. Tumefanikiwa kuandaa semina mbalimbali za ndani zilizoratibiwa na serikali ya wanachuo chini ya ofisi ya mwadili na kuwaalika wageni mbalimbali waliotusaidia kuongeza maarifa na ujuzi katika nyanja mbalimbali, mfano za uchumi, ujasiriamali na utandawazi. 9. Mbali na hilo, tunashukuru uongozi wa chuo chini ya ofisi ya mwadili kwa kuratibu uendeshwaji wa serikali ya wanachuo, ambayo imekuwa daraja kati ya uongozi na wanachuo. Jambo hili lina umuhimu mkubwa na ndio maana nidhamu za wanachuo zimekuwa zikiimarika siku hadi siku. Mafanikio katika upatikanaji wa viongozi wetu kwa njia ya haki na uwazi kupitia kampeni za uchaguzi, uapishwaji na uandaaji wa semina za mafunzo kwa viongozi wetu ni jambo zuri na linafaa kuendelezwa zaidi kwa maslahi ya chuo. Madam Flora Limo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa board Hamisi Lisu, waheshimiwa wajumbe wa board waliohudhuria leo, viongozi wetu wa dini waliohudhuria leo, tunatambua waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali waliohudhuria, ndugu mwalimu mkuu wa shule ya msingi Ebonite, ndugu wakufunzi wa chuo cha walimu Ebonite, ndugu walimu wa shule ya msingi Ebonite, ndugu watumishi wote wa taasisi ya elimu Ebonite kwa ujumla, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu nyote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutupa uhai na afya njema. Leo tumeweza kushiriki katika mahafali haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua kwamba una majukumu mengi na shughuli nyingi, lakini bado ukusita kupokea mwaliko wetu na kuweza kuhudhuria. Mungu akulipe sana. Historia fupi ya chuo chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu kilianzishwa Julai 2007 kwa kutoa mafunzo ya ualimu elimu ya msingi daraja la 3A. Mafunzo haya ya ualimu elimu ya msingi ngazi ya cheti yamefikia tamati mwaka huu Mei 2025. Aidha, baada ya mabadiliko ya mtaala wa elimu ulioboreshwa na serikali mwaka 2023, chuo chetu kimepata kibali cha kutoa mafunzo ya ualimu elimu msingi ngazi ya diploma kuanzia mwaka 2024. Mafunzo haya yanatolewa kwa miaka miwili kwa walimu walio kazini na wahitimu wa kidato cha 6 kwa mpango wa masomo ya jioni. Masomo yanaendelea vizuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2010 chuo chetu pia kilianza kutoa mafunzo ya ualimu wa elimu ya awali, yaani tunazoea kuita Early Childhood Development Education, ngazi ya cheti kwa mwaka mmoja. Ilipofika mwaka 2017, mafunzo ya ualimu elimu ya awali ngazi ya diploma, tumezoea kuita ODESE, yalianza kutolewa hapa chuoni. Mafunzo haya ni ya miaka miwili. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo cha walimu Ebonite kilipandishwa hadhi mwaka 2015 na kuwa taasisi ya elimu Ebonite kwa namba ya usajili CU 79. Taasisi ya elimu Ebonite inajumuisha pia shule ya awali na shule ya msingi English medium pamoja na kituo cha kufanyia mitihani ya taifa namba P4037. Aidha, taasisi ya elimu Ebonite inatarajia kuanzisha shule ya sekondari Ebonite ifikapo Januari 2026. Naomba kuwakaribisha wote, kuwaleta watoto wetu wa kutosha wenye sifa nzuri na kitaaluma pamoja na miundo mbinu mizuri kama vile maabara ya kompyuta kwa ajili ya masomo ya tehama na ukumbi kama mnavyoona mkubwa kwa mikutano na shughuli mbalimbali na mazingira bora. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio tuliyoyapata. Haya tu ni baadhi ya mafanikio. Matokeo ya mitihani ya ualimu ya malezi na makuzi yaliyo bora sana kwa watahiniwa wetu wote
kufaulu vizuri, kuwa hakuna anayefeli au kurudia mtihani. Kwa mfano, waliofanya mtihani wa taifa wa ualimu elimu ya msingi ngazi ya cheti, yani tunaita GATSE, kwa mwaka 2023 na 2024 walifaulu kwa 100%, na wanachuo wetu waliweza kupata distinction katika ufaulu wao huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanachuo wetu wanaohitimu elimu ya awali, yani tunaita malezi na makuzi ya watoto wadogo ngazi ya cheti na diploma, wanafaulu vizuri masomo yao na wanakubalika sana katika soko la ajira katika vituo mbalimbali vya kulelea watoto wadogo, yani tunaita daycare, na shule za chekechea na msingi, yani English medium. Mafunzo ya malezi na makuzi ya watoto wadogo yamesajiliwa chini ya NACTVET kwa namba ya usajili REG/BTP/75P ngazi ya cheti na diploma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kushirikiana na shule za serikali na binafsi pamoja na vyuo vingine vya ualimu katika kuwapatia wanachuo wetu mafunzo kwa vitendo katika vituo vyao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mazingira mazuri, jumuishi, changamshi na salama kwa ujifunzaji yanayowezesha ufaulu mkubwa kwa wanachuo wetu kujifunza kwa nadharia na vitendo na kujenga nidhamu bora wakati wote wa mafunzo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto kubwa ni udahili mdogo wa wanachuo katika mafunzo ya ualimu elimu msingi ngazi ya diploma, ambapo sifa za kujiunga mafunzo haya ni ufaulu wa division 3 1 to 3 kwa form 6. Sifa hizi zinalingana sawa na sifa za kujiunga na vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini katika level ya degree. Hali hii inaleta ugumu sana kupata wanachuo. Aidha, hali hii inapelekea wanachuo wengi wapende kwenda katika vyuo vikuu badala ya kuja kujiunga na mafunzo katika chuo chetu. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia upya sifa za kujiunga na ualimu elimu msingi ngazi ya diploma kuwa tofauti na zile za kujiunga na chuo kikuu, kuongeza udahili. Mbili, kuomba chuo kipewe nafasi mbalimbali kujitangaza kwa kutumika katika mikutano mbalimbali, semina na majukumu mengine ya kiwilaya, kimkoa na kitaifa. Tatu, serikali kuwapa ruzuku wanachuo wa kozi mbalimbali wanaojiendeleza katika chuo chetu. Nne, serikali na wadau kutenga fungu na kuwaleta wanachuo mbalimbali waje kusoma katika chuo chetu cha Ebonite. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba kukushukuru tena kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kutunuku vyeti na zawadi mbalimbali kwa wanachuo na wafanyakazi wetu. Naomba kuwasilisha Saidi Saadani, mkuu wa chuo. Hii ndio siku yenu maalum. Hebu onyesheni basi kwamba mnamshukuru Mungu kwa kuwafikisha siku hii. Ebonite oye! Ebonite safi! Asanteni sana. Mheshimiwa mkurugenzi wa taasisi ya elimu Ebonite, meneja, uongozi wa chuo na uongozi wa shule ya msingi,
wazazi mliohudhuria, wahitimu wetu, wageni waalikwa, mbele yetu tuna mgeni wetu rasmi. Wakati wa kutambulishana niliomba nimtambulishe wakati ukifika, na wakati wenyewe ndio huu. Kabla sijamkaribisha afanye kazi tulioomba aje atufanyie, basi naomba mtambue uwepo wake. Huyu ni afisa elimu sekondari manispaa yetu ya Ubungo. Sasa jina nisije nikalikosea, nitamuomba kwa sekunde 2 ataje jina lake vizuri, halafu mimi ndio nitaendelea kusema yale ambayo nimepanga niyaseme. Baadaye nimkaribishe atoe hotuba yake na baadaye atunuku vyeti. Kwa majina naitwa Mwalimu Vosta Gina, na mimi ni mwalimu mwenzenu, na nimefurahi kuwa na ninyi, pamoja na kwamba mimi niliingia kwenye fani ya ualimu takriban miaka 25 iliyopita. Asanteni sana. Yote mimi ningeyajuaje? Kwa hiyo nimefanya maksudi tu aweze kutaja jina na hayo mengine aliyoyataja. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kutujalia afya njema na uwezo wa kufika hapa kuja kushiriki kwenye shughuli hii muhimu, siku ambayo vijana wetu waliofundwa wakafundika leo ndio wanahitimu mafunzo yao. Kwa hiyo tuko hapa kusherehekea mahafali ya 17 ya chuo hichi cha ualimu Ebonite, chuo ambacho kiko chini ya taasisi ya Ebonite. Ndugu mgeni rasmi, naomba nianze kwa kutambua uwepo wa watu mbalimbali, na niwashukuru sana kwa kufika kwenu, maana msingefika inawezekana shughuli yetu hii isingefanikiwa. Kwa hiyo naomba tujipongeze kwa makofi mengi sana kwa kuitika wito huu. Na mimi kwa nafasi nilionayo mwenyekiti wa bodi, naomba niwakaribishe. Kama kutakuwa na mapungufu basi mtusamehe, lakini nafikiri walioandaa shughuli hii wamejitahidi kwa kiasi kikubwa, na nafikiri tutaendelea kufurahi. Naomba pia nichukue nafasi hii kuupongeza uongozi wa taasisi ya Ebonite. Wamefanya mambo makubwa mno, na hapa tataja machache, lakini wanajumuiya nafikiri mnaelewa mambo yaliyofanywa na uongozi wa taasisi hii chini ya uongozi wa mkurugenzi wetu Bwana Limo na meneja wetu Flora Limo. Naomba tuwapongeze kwa mgeni rasmi kuitika wito wetu. Kwa kweli huyu bwana anavyomfahamu ana majukumu mengi mno, na ni kijana wangu ambaye nimefanya kazi naye miaka ya nyuma. Alikuwa Singida huko kwetu, na baadaye Mungu akamjalia akateuliwa kuwa afisa elimu wa wilaya, akanifuata huku Ubungo wakati mimi nikiwa afisa elimu wa mkoa huu. Nikupongeze sana bwana mgeni, na endelea kuchapa kazi. Inawezekana siku moja tukakualika ukiwa kama afisa elimu wa mkoa huu, sio mkoa mwingine, ni huu. Unajua kisha kuwa afisa elimu wa mkoa wa Dar es Salaam, wewe ni afisa elimu wa Tanzania bwana. Dar es Salaam ni ngumu. Nimekaa miaka 4 nikiwa afisa elimu wa mkoa huu, ni tofauti na mikoa mingine iliyopita. Dar es Salaam kuna kazi. Kwa mimi nakuombea Mungu akujalie, endelea kuchapa kazi.
siku moja uje hapo ukiwa kama RIO wa Dar es Salaam. Kwa nakushukuru. Lakini nilianza kwa kusema kwamba uongozi wa chuo hiki umefanya mambo makubwa. Lakini mambo haya yamewezekana kwa kushirikiana na bodi ya chuo. Na mimi nikushukuru sana mkurugenzi Limo na meneja wako kwa namna mnavyopokea ushauri wa wakurugenzi au wajumbe wa bodi. Kwa kweli mnanifurahisha na tutaendelea kuwashauri, na inawezekana Ebonite hii tunaiona leo baada ya miaka 2-3 itakuwa imepiga hatua. Nakumbuka nilipoanza kuwa mwenyekiti nilishauri tujenge sekondari, na nashukuru jengo limeanza, na imani kabla ya Januari kama mlivyoahidi sekondari yetu itaanza inshallah. Mungu ajalie ili tuwe na sekondari ndani ya taasisi hii. Watoto wetu wanaomaliza hapa waendelee hapa badala ya kuacha waende kutafuta kwingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa hilo, lakini pia tuliwashauri tuanzishe kozi ambayo itakuwa chini ya Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Hilo nako limefanyika na wapongeza sana. Kozi hii kwa wale msioijua manufaa ya hii kozi, na tumeomba kwa upande wa cheti na diploma. Kozi hii itawasaidia vijana watakaohitimu waweze kutambulika na kujiunga na vyuo vikuu vya nchi hii na pengine nchi za nje. Na wakishajiunga na vyuo vikuu watapata mikopo, na wakishapata mikopo watamaliza, wataajiriwa, na wakishaajiriwa zile skeli zao za mishahara zitakuwa zile za serikali. Kwa hiyo ni kozi yenye manufaa. Niombe sana wazazi mlioko hapa na wale ambao wanatusikia wako nje ya hapa waone faida ya kozi hii na walete watoto wao hapa. Kwa hiyo kwa hayo mawili ambayo mmetusikiliza, si kama bodi, ni washukuru sana mkurugenzi na meneja wako, lakini pia na watendaji wengine wa taasisi hii kwa namna tunavyoshirikiana. Mungu awajalie tuendelee kushirikiana. Sasa hivi tuna vijana 77 waliojiunga na kozi hii chini ya NACTVET. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Ndani ya mwaka moja tumeshakuwa na vijana 77 wanaoisoma kozi hii. 33 ni cheti, 44 ni diploma. Kwa naomba kwa hilo pia tuupongeze uongozi wa taasisi hii. Ndugu mgeni rasmi, umeona performances zilizofanywa na vijana wetu hapa wa primary na wa chuo. Kuna vipaji vingi tu. Tumeona hapa kuna Afro dance na vingine ambavyo mimi mara ya kwanza naviona hapa. Kuna wale walikuwa wamevaa nguo nyeusi hapa, ile inaitwa nini? Walikuwa wanacheza. Kijana wa kiume alikuwa amesimama. Kwanza aje nimpongeze. Hebu yuko wapi? Hiyo sijajua inaitwa nini. Ndio Afro dance au ni kitu gani? Na ndio Afro dance. Wamenifurahisha pamoja na wengine, lakini hawa wamenifurahisha zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nasema ni vipaji ambavyo vipo Ebonite. Naomba tuvienzi, na inawezekana kupitia haya wanayotuonyesha baadaye akawasaidia wakaajiriwa huko. Ya, kwani akina Diamond unafikiri walianzaje? Na sasa wanakula inchi. Walianza hivi.
hata wanayecheza mpira sijua kina Samata hivi tu walianza taratibu, ni kuwasapoti. Kitu kikubwa ni kuwaunga mkono, kuwasaidia waweze kuperform vizuri. Kwa mimi nipongeze wale wote walio perform, na hiyo imetuonyesha jinsi gani walimu wetu walivyojiandaa kuwasaidia vijana wetu kwa maisha ya baadaye wakishamaliza hapa. Kwa mimi niombe walimu muendeleze jambo hilo, lakini pia tumeona lugha ya alama na ukalimani. Tumeona vijana wetu wakionyesha umahiri wa kuongea lugha mbalimbali, wameonyesha Kiarabu, Kichina, Kifaransa. Hizo zote ni fursa za ajira kwa baadaye. Kwa mimi niombe pia walimu pamoja na uongozi wa Ebonet mkazanie mambo hayo, yatawasaidia vijana wetu. Kwa nitoe wito kwa wazazi, hebu leteni vijana wetu, lakini kwenye lugha za alama na ukalimani, hata sisi wazazi tufike hapa tujifunze, kwa sababu tuna vijana huko majumbani ambao wana tatizo la usikivu, lakini ukija kujifunza hapa na yeye amejifunza, inawezekana mkao mnaelewana vizuri. Kwa hiyo hata wazazi, karibuni kwenye mafunzo ya lugha ya alama na ukalimani. Kwa hiyo huo ni wito wangu, na nafikiri huenda mgeni rasmi anaweza akaja akaongezea, lakini kwangu mimi kama mwenyekiti wa bodi naomba hilo tulizingatie, tukazanie hizi kozi ambazo zinatoa fursa baadaye vijana wetu waweze kuajirika. Lakini mwisho, hili ni ombi mgeni rasmi, na naomba ulichukue hii kozi ambayo tumepata kibali cha kuiendesha chini ya NACTVET, Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kozi hii pamoja na kwamba sasa hivi tumepata vijana 77 na inawezekana tungepata zaidi ya hapo, lakini mahitaji ya kujiunga na kozi hii, yani sifa, ni kubwa mno. Wanatakiwa wale wenye division 1 mpaka 3, si ndivyo mkuu wa chuo? Hizo sifa ni za wale wanaenda kujiunga vyuo vikuu. Kwa hiyo kupitia kwa mgeni rasmi, tunaomba serikali iangalie uwezekano wa kupunguza sifa hizi ili tuweze kupata vijana wengi zaidi waweze kusoma kozi hii na baadaye tuwe na wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niombe sasa nifanye tendo moja la kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kuzungumza nasi, na naomba basi tuwe wasikivu. Inawezekana haya yaliyopita hatukuwa wasikivu sana, lakini sasa hivi naomba wote tuwe wasikivu, kwa sababu mgeni rasmi inawezekana akawa na ujumbe sana wa maana kwetu, ili akiondoka tubakie kuutekeleza